unayoipitia leo ni matangazo ya ushindi unaokuja mbele yako. Sema fire mara tatu. Hata kama umeanza tengeneza uchumbe na vunjika mara tatu mara nne. Na watangwe kutaguli kwa kikasambuka kichura katatu. Ujue wale wanaume wote walikuja kukuchumbia. Umenye kwa wajabo sebaache kukuresha. Sio wako. Saba awe. Wakwako. Uwawe. Mungu iko na mutayarisha. Imani yukina mutagura. Mwena angalia sana nyi vijana ambao muna tabia ya kusomesha wachumba wenu. Atio, huyu ni mchumba wangu. Huyu ni mfiase wanje. Niko na msomesha. Niko na mwigisha, na mulira mashule. Msomesha university. Niko na mulira mashule ya kaminuza. Akimaliza tutaoana. Nia angiza tuzokubakana. Utashangaa. Uzotangara. Utashangaa unasomeshia mwanaume mwingine. Uzotangara usanga wigishi ni juhudi mkabo. Mtoto wa watu. Umwana wa bandi. Uko na msomesha na iko kwa wazazi wake. Uliko na mwigisha kana utaramuvyeye wiwe. Atio, I'm paying the university for my future wife. Wani kondari ya kaminuza, yumukore wanje tuzobana. Utashangaa. Uzotangara. Msichana mwenye uko nasomesha. Iyo ngumi yanyu nilikuigisha. Hajatulia. Naratusa ngwa shiri birenge hasi. Iko na rosa dereva wa taxi. Afisha ma, mega afisha mababa. Pandisha shuka. Duka panula, duka ururutsa. Wewe unasomesha. Wewe nawe ukachawigisha. Utakufa na pressure. Uzokuichwa na mutima. Hata kwenye uchumba. Na murugo. Mpatie mchumba wako mazawadi. Muhe makato. Lakini. Aliko. Zisiwe za gharama kubwa sana. Nizi bizizimze chane. Ili akikuacha. Kugira kwa kutaye. Usiumie sana. Nuhuji kange mwabare chane. Sio lazima watu wote duniani wakupende. Muraji, singomga kwa bantu bose kwisiba kukunda. Oya. Kuna watu watakupenda. Harabani basuwa kukunda. Kuna watu watakukataa. Nabani basuwa kwanga. Kuna watu watakukaribisha. Harabasuwa kwa kazo. Na wengine watakukataa. Nabani basuwa kukizayo. Na kuna watu watakuchekea. Harabasuwa kutuangera. Na wengine watakuzarao. Nabani basuwa kususugura. Sasa. Lero. Hata Yesu. Na Yesu mwiwe. Mungu. Yari imana zima. Lakini kuna wale walimpenda. Aliko harabamu kuza. Na wengine walimukataa. Nabani ase. Sio lazima kila mtu akupende. Singomba kwa bantu bose bakukunda. Problem moja tuko nayo. Ingwara nimwe tufishe ni kwamba sisi nuko twebwe tunaambatanaga na wasio tupenda. Tuifatanya na batatukunda. Tunawapatia muda wetu. Tukaba umwanya wacu. Tunawapatia mili yetu. Tukaba ibiri yacu. Na tunatumia pesa zetu. Tukakoresha mafaranga yacu. Na kisha wanatuacha. Hadi baba kaduta. Wanaotupenda hatuna muda nao. Abadukuna na mwanya tubafitiye. Mtu anakupenda. Na liko tayari kutoa pesa yake. Aba kukunda kandi yiteguye gutanga mafaranga yiwe. Muda wake. Umwanya wiwe. Mavazi yake. Imuzu siwe. Zawadi zake. Awushika amashikarwa yiwe. Jua kufurahisha wewe. Ingira kunojereje wewe. Lakini unamwacha. Aliku kamureka. Unafuatana na mtu mwenye hakupendi. Ukacha wifatikanya na mtu atakukunda. Mungu we. Usiwe mtakatifu kushinda Yesu. Nuru mweranda kushumba Yesu. Hata Yesu alisema na wapenda wanipenda. Na Yesu yafuze kumunda wangunda. Dunia hii. Iishi. Ina mambo mengi. Ifisi bintu byinshi cyane. Usifurahie vyenye mtu anakuonesha uso. Nunezerere kuvyo mtu anakwereka gusa. Vyenye mtu anakuonesha hapa. Ivyo mtu anakwereka kumaso. Sio kweli. Shukuri. Vyenye anaficha. Ivyo nyegeza. Ndio ukweli. Niko kuri.